Ni hivyo tu. Yaani sasa nimekuwa namba. Wajua nini me happen? Yeah. Waweza kunifanyia favor moja? Sure. Waweza kunitumia message kwa familia yangu? Yeah. Niandike nini? Hi mom. Najua sasa ushajua kwa something horrible may happen. Na hatutawaionana tena. Na najua sasa pia uzito kupoteza mtoto wako umekulemea. Lakini kama kuna mtu ambaye anaweza kuvumilia huo uzito ni wewe. Because you are one of the strongest women I have ever met. Najua ajili ile force ulikuwa ukitucharaza nayo ajili ya kula kwa jirani. Ilikuwa superhuman. I'm sorry you have to go through this because nakupenda na moyo wangu wote. Ambia kina baba Remo na Zena nawapenda pia wao lakini obviously sio kama wewe. Oh by the way, Rama alitemsiana watu mimba last year na anaogopa kukwambia so I'll do him the favor. Congratulations grandma. The good thing is alipatia mtoto wake jina langu so in a way I will always be with you guys. Until we meet again. P.S. I'm no longer afraid of the dark. Ni hivyo tu sio? Yeah. Kuna favor moja mwisho imebaki ya browser history yangu bro. Kwenye video delete hiyo kitu. Wewe ni jirani mpoa Mezra. Take care. Hey, mom.